Na mtazamaji, ni taarifa ya viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Kisumu. Tukiendelea, wasomi wa Kiislamu katika kaunti ya Kilifi sasa wanataka Rais William Ruto kulishinikiza bunge kuunda sheria itakayofanya watu wanaoendeleza mapenzi ya watu wa jinsia moja kuadhibiwa kwa hukumu ya kifo. Wakiongozwa na Omar Almad Badawi, wasomi hao wamesema kuwa pana haja ya kubatilisha uamuzi wa mahakama ya upeo ambao uliwaruhusu wapenzi wa jinsia moja kutangamana na hata kuunda mashirika yao. Akiwahutubia waumini wa Kiislamu katika msikiti wa Masjid Al-Nur ulioko Malindi, Badawi aliwapongeza maafisa wakuu serikalini ambao wamejitokeza wazi na kulaani uamuzi wa mahakama ya upeo. Na majambazi na watu wabaya huwa wana nguvu kuliko wale wengine wazuri, hata kama wazuri ni wengi, kwa sababu uchafu unashangiliwa sana kufanya nao ni watu. Yaani watu mpaka wamewatamani malaika kwenda kufanya nao ushoga. Wanadamu tunatuma risala yetu ya shukrani kwa kiongozi wa nchi yetu ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na naibu wake Mheshimiwa Gachagua, pamoja na viongozi wote serikalini, mawaziri, wabunge waliosimama imara mpaka wengine kuweza kusema tutaweka sheria ya kufanya mtu akifanya kitendo hichi afungwe milele ama auliwe, kama mbunge wa sehemu za Western huko Peter Kaluma, sijui kama sijamsahau. Nilifuatilia kwa kina sana. Tunawapongeza kwa msimamo wao wa kidini, kwa imani zao na kwa kujali dini zao na kujali dini ya Kiislamu ambayo wametaja, kila aliyesema alitaja dini, Wakristo kwa Waislamu. Bali rais aliwasisitiza viongozi wa dini, mashehe na makasisi na wengineo, waamue sasa kutembelea kwenye vyuo vya kielimu, universities na mashule, waende wakahubiri maadili.